Mimi nikaona nateseka sana. Nikapigia auntie ameoreka kwetu kwa kina mama sasa. Nikamwambia auntie, hatuna food. Tumekaa vibaya. Atuambia chemsheni blanketi mkule. Hali ya kumchunga mtoto wakiwa mdogo sana. Unajua wewe ni mama, so unaelewa hii vile ni ya umuhimu sana. Unamchunga namna gani? Nang'ang'ana tu. Naenda tuko kwa maplot. Naomba maji na kabesheni. Naambia saidieni tu maji nioshe mtoto. Hata kunyima maji na kasabuni. Naosha watoto, tunarudi, tunafua na huko, naanika tunarudi. Happy holidays Tuko family. My name is Kingori Wangeshi. Right now I'm standing along Nairobi-Nakuru highway. And the occupants of the speeding vehicles are oblivious of the fact that a family is living in a bush nearby. Let's listen in to the story of Margaret Wairimo, a former housewife, and how she found herself living in the bush with her newborn baby. Tueleze jina lako, basically introduce. Habari zenu. Naitwa Margaret Wairimo Nyambura. I'm 23 years na mimi ni mama watoto wawili. Na hapa ndio unaishi? Hapa ndio naishi. Margaret, tueleze kwanza hapa ulijipata namna gani na unaishi kivipi hapa? Hapa nilijipata after kukosana na mzee, nikapigwa kutoka hospitali. Sikuwa na place ya kwenda. Nilipata ashaine na vitu zote. Sasa mimi ndio place nilipata at least naweza pata amani kidogo juu sikuwa na uwezo ingine yoyote. Ulikuwa mumekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi? 2 years na 3 months hapo. Yeah. Tupe hiyo siku ambayo ulipata magombano, unasema ukapigwa ndio ukaenda hospitali. Tueleze hiyo safari mpaka sasa ukajipata hapa. Okay, ilikuwa tu siku zingine anazururishanga mabits, anashona bits anazururisha. Sasa sikumbuki, sijui vizuri kama alipigwa na watoto wetu akaombwa pesa. Akamwambia tunalala njaa. Sasa after kufika kwa nyumba na mimi naona nimebakisha 2 months nijifungue, na mimi nikamuitisha pesa za manguo. Sasa hapo ndio alikasirika, kaanza kunigombanisha na kunipiga. After kunipiga nikapelekwa hospitali na majirani. Kufika hapo ndio waliniambia, daktari akaniambia sasa wewe kulingana na venye umegongwa mtoto anaweza kuwa ameumia, wacha tumfanye CS, tumtoe ndio at least tuone kama atakuwa safe na wewe pia. Sikukataa. After kufanywa CS hivyo tukapelekwa ward, nikatoka hospitali. Ngoja kidogo. Ulikuwa umeumia sana? Nilikuwa nimegongewa huku kwa mbavu na inakuanga chungu, inakuwa painful sana huku kwa mbavu. Sasa mimi kupelekwa hospitali ndio nilifanywa hivyo. Mtoto akapelekwa kwa incubator 2 weeks. Kidogo jirani ndio alikuja. Wenye tu alinipeleka. Akaniambia mama, mzee alisema ameenda kutafuta nyumba. Anataka nyumba dabu. Juu familia imekuwa kubwa. Na mimi hiyo ndio furaha yangu. Juu at least amekiri makosa yake, ameona Yesu alikosea. Sasa fanya vizuri, mimi aliniachia mtoto. Na alienda jana na hajarudi. Tutafanya aje? Kaombe niangalilie tu mtoto, tafadhali tu nitoke hosi. Sasa hata hospitali utatoka aje kama ameenda? Sasa mimi nikamwambia sasa nisaidieni tu, wenye tu mtanisaidia. Walienda, akaambia marafiki wake, majirani wote wakanisaidia. Wakachanga, nikatolewa hosi. Kutoka hospitali akaniweka kwake for 2 days, 3 days hivi, akaniambia sasa hata mimi nyumba niza kuangalia si zangu. Na bwana wako alikuwa amekaa kama miezi 3 hajalipa. Sasa mimi sijui nitakusaidia aje. Mimi juu tumekutoa hosi at least huko hospitali. Sasa wewe itabidi tu uende. Mimi sikuwa na otherwise. Mimi nikatoka nikaenda nikakaa kwa vibanda for like 3 days. Ndio jamaa tulikuwa tunasoma naye pia kidogo. Akaacha. Mimi nilikuwa tu kwa kibanda hivi akaniona. Kanaza Wairimo kulienda aje? Mimi nikampea story yangu venye kuko. Akaniambia tuende, mimi kuna place na kaanga inaweza kusaidia pia. Sasa mimi hivyo ndio nilijipata hapa, tukakuja tukaishi na yeye. Yeah.
Wakati ulikuwa unaishi kwa hivyo vibanda, ulikuwa umetoka hospitali, ulikuwa na siku kadhaa tu umetoka hospitali, na mtoto ulikuwa unaishi naye pale, huyo mdogo? Nilikuwa naishi naye. Sasa nataka uelezee mtazamaji, hapa ni wapi, unaishi vipi? Okay. Hapa ni kwa hii barabara ya highway kwenda Nairobi to Nakuru. Sasa mimi hivi ndio naishi, au huyo mwenye alinipea nyumba nilipata wako wengi ni street boys ndio walinisaidia. Sasa ndio wamekuwa wakinitafutia chakula. Na in case wakose, hata mimi natoka naingia huko kwa maplot natafuta kibarua. Nikipata kamia 150, hiyo imetosha unga moja. Nakuja na kuna watu wanapitanga hapa mabeshte pia, watu tu wanawaletea mboga, nyanya hivyo. Na watu nasaidika hapo pia. Basa in case tukose kabisa tunakaa. Na umepona? Unajua umetuambia ulifanyiwa CS. Umepona? Sasa iko at least, but sometimes nikitembea sana kutafuta kibarua, ilianza kutoka maji. Unaona haijashikana vizuri. Nikirudi hosi naambiwa nioshe na maji ya chumvi na nitulie. Sasa siwezi waambia niko pabaya, but kuna daktari enda nikafungukia nikamwambia mimi venye niko. Mama alikuwa hapo pia, mtoto wangu alikuwa mgonjwa waka kadogo. Juu ile baridi nikaambiwa pneumonia inaweza kapata kirahisi sana juu ni kadogo. Kuna mama alikuwa hapo akanisaidia ka baby show. Ka pink hivyo nikazuri kanasaidia baridi. Sasa mimi nikamwambia asante, but hatujaipatana na yeye tena. Juu aliniambia atakuja kuniangalia. Hajairudi tena. Ukisema au marafiki wako street boys walikusaidia nyumba, kuna mtu picha yake itamwambia ni nyumba mzuri, iko na kitanda, iko na pahali pa kupikia, iko na ukuta, iko na mlango. Elezea mtu ambaye hajui vile unavyoishi. Okay, nyumba yenyewe ndio hii hapa. Ukiangalia tu ndani hivi utaona hapa tumeweka kitambaa. Ndio inafunika ndio mlango. But usiku ikifika naweka hii kiti, na hii kiti hapa nafunika na mtungi pia chini. Sasa ni ngumu kitu ikupate ndani. Na sasa kwa kupikia tunapikia pale kando ile barabara. Kuna pale tumetengeneza mawe tatu hivyo, hapo ndio tunapikianga. Wanaleta. Ya sasa at least kuna kitu wametengeneza kama mattress, wameweka mbao hivyo, wanakanaka kitanda na mattress na blanketi kamoja hivi, ndio wamenisaidia. Hivyo ndio naishi hapa. Ni hapa tu kando ya barabara tu, saidia ndani, kiangalia ni highway kwa hapa. Sasa naishi tu hapa ndani. But ikifika masaa saa natumia ka candle sometimes. Ikifika saa 1 nazima candle ndio mtu asione kuna mwangaza. Kuna mtu ataona kuna mwangaza na atake kujua nini kwa hapo ndani ama nani yako ndani. Inabidi nazima. Tunakaa na giza. In case mtoto asumbua usiku na washa simu ka torch, na mulika kidogo na mbembeleza, anarudi normal. Anatulia. Sasa naishi tu hapo. Margaret, unapoishi hapa kwa kichaka, security yako iko namna gani? Kuna wanyama huwa wanakuja na watu, magari zinapita kila wakati, kwa sababu hii ni highway very busy, inapitwa na magari mchana na usiku. Security yako namna gani mama? Okay. Security hapa si tight vile. Unaona hautajua nani atakuja ingie ndani. Hata ujui kama hata nyoka inaweza toka huko juu ikuume, ama hata mnyama yote tu itoke na huko nje ikuje na ikuume tu. But wenye wamenipea hapa wanakaa pale kando usiku. Unaona kuko busy kwa barabara, ni ngumu hata wavamiwe pia. Sasa wanakaa kwa barabara. Wanakaa wakiangalia, wana make sure at least tuko sawa na watoto huko ndani. Sasa inakuwa ngumu kuvamiwa na mtu ama kitu yoyote juu wako macho kila wakati. Na huyu mtoto wako ni mchanga sana, ni newborn, actually ako na miezi 2. Sasa hali ya kumchunga mtoto akiwa mdogo sana, unajua wewe ni mama, so unaelewa hii vile ni ya umuhimu sana. Unamchunga namna gani? Okay, sawa, unaona kwa mtoto lazima pia ile kausafi kidogo. Lazima apate manguo za baridi, anahitaji tu diapers. Baridi pia iko. Sad sometimes nakosa otherwise. Hata mimi napenda sana nimwangalie vizuri, lakini sina uwezo. Sasa mimi nakaangalia tu venye nitaweza. Nikipata kibarua, at least nikinunua diaper, mtoto atakuwa na baridi.
Huyu mdogo pia hakuwa na manguo. Ukiangalia ndio nimepata turongi 3 4 hivyo. Nikipata mtu akinisaidia kidogo nachukua. Naenda natafuta takarongi ka 20 30 hivyo. Sina. Sasa hata huyu mdogo tu nang'ang'ana tu. Naenda tuko kwa maplot. Naomba maji na kabesheni. Naambia nisaidieni tu maji nioshe mtoto. Hata kunyima maji na kasabuni. Naosha watoto tunarudi tunafua na huko naanika tunarudi. Wewe siku ya mwisho ambayo ama mara yako ya mwisho ulipooga, wewe pia ni mama na pia unahitaji kuosha kidonda. Mara ya mwisho kuoga ilikuwa lini kwako? Ni ngumu, sema kama unakaa hadi wiki moja. Unaona utaenda uombe mtu hata ukimwomba tu ako na ile tu roho mbaya tu. Namwambia basi nisaidie nioshe watoto. Si kila mtu atakupia besheni yake uoge. Nakwambia wewe osha watoto lakini wewe hapana, hiyo hata ndio tunatumianga kwa nyumba lakini wewe hapana. Unaona itakuwa ngumu hata wewe kuoga. Sasa nikienda nipate hata kamaji hata 5 liters hivyo 10 liters. Ndio natumianga nakuja nikijipanguza tu ni hivyo. Unaogea tu papa hapa? Hapa tu. Pole sana Margaret. Na pia tunaomba msamaha manake hii interview tunaifanya kama tumesimama kwa sababu ya hali vile ilivyo. Lakini pia ningetaka kujua uhusiano wako na wale ambao walikusaidia ni gani? Okay. Hatujuani vizuri. Venye mmoja tushaipatana naye shule. Sasa kwa hiyo incident ndio tulipatana naye pia hii town bado. But si wabaya. Unaona wao ndio wamekuwa wakinisaidia kwa huo muda. Wanatafutia chakula hivyo. Sometimes wananisaidia hata kushika mtoto, wananiambia wewe kimbia utafute tu maji ama utafute kibarua tutakualia na huyu mtoto. Wanakaa na mtoto vizuri kabisa. Hata diaper napatanga hadi wameka change. Wanakangalia vizuri. Huyu mkubwa akilia wanashughulika haraka haraka wanapika. Sasa mimi nikienda nipate kibarua yangu, niambia wewe tafutie mtoto diaper. Chakula at least wacha tuzurure, lakini siku tunakosa kipata kami unatununulia unga. Sasa hivyo ndio tunaishi na tunakaa tu vizuri kama brothers tu vizuri na sisters tu. Margaret, wakati ulipokuwa unatoka nyumbani ama wakati ulipokuwa kwenye ndoa, ulikuwa mama wa nyumba. Ulikuwa kwa ndoa na ukaenda hospitali. Ulikuwa na idea ama na fikra kwamba utakuja kuishi kwa kichaka wakati utakapojifungua? Hapana, sikuwa juu. Tulikuwa tunakaa na mtu vizuri. Hakuwa na stress, but sometimes akipigwa na watoto wetu anaanza kukasirika. Niambia sasa mimi nitaweza kukusaidia na nisaidia hadi watoto wenyu. Namwambia wewe nisaidie tu na kenye uko nayo, hata kama ni 50 bob ama 100 niwatumie tu, hata wao wanalia. Sasa anakasirika. Sasa sikuwa najua kumbe hiyo kitu inamkasirisha. Sasa pengine hata akinipiga tu alianzia tu furugu, ni hasira alikuwa nazo za muda mrefu akisaidia watoto wetu. Sometimes hata wakifunga shule alikuwa anawatumia fare wote wanakuja. Hata tukikaa kwa nyumba unaona hatoshiriki, lakini juu ya ile shida ndio inamsukuma analeta watoto. Ananiambia waite wakuje hapa tukipata unga tunakula. Sasa ni kama hiyo hasira ndio ilimfanya akaenda. Mimi sikuwa jua nitaishi hapa. Hata alikuwa na plans mingi, anasema Mungu akitubariki tutakaa vizuri. Sikuwa najua itafinifikia hapa mimi. Tutazungumza kuhusu hiyo maisha ya ndoa baadaye. Lakini tumalizane na hapa kwanza. Chakula, mara ya mwisho kukula ilikuwa lini? Sasa hivi ni saa 4, mmekula breakfast asubuhi ama kumekuwa namna gani? Tulikula jana lunch. Sapa bado. Hata venye nimefika nimepata mtoto alikuwa analia. Anasumbua chakula. Na mimi sina. Sasa hata hatujapata breakfast. Ni venye tu tuliamka. Kuna mwenye alienda mapema, kaambiwa alienda kutafuta ma plastics. Anaweza rudi. Sasa bado hajarudi. Sasa bado breakfast bado. Breakfast nayo mtakula. Tukiwa tumefika hapa mtakula. Tukimaliza tu hii interview mtakula breakfast. Wakati mama amejifungua anahitaji kula vizuri ndio aweze kuwa na maziwa ya mtoto, manake mtoto hakuli. Wewe hali ya chakula kuipata ni namna gani? Okay, sasa kwanza nilikula hosi wiki 3 vizuri juu nilikuwa nachukua chakula za hosi mingi. Basi kutoka nitoke huko kufika hapa imekuwa ni shida.
Mtoto mdogo anasumbua, analia kila wakati. Ni nje, unaona hata yeye hashibi. Huyu mkubwa pia ukimwangalia anashinda akinisumbua, anakaa sema mama nataka chai, mimi sina. Sasa tutakuwa tu nikaa tunashinda tu hivyo. Ikipatikana kidogo wananibakishia, hata wanaweza kosa kukula washibe, wananibakishia mingi. Niambia hii ni ya mtoto hiyo masaa zingine. Basi unaona kutoka jana lunch bado hakujafaulu, bado hajapata. Yeah. Sawa, tuingie sasa katika maisha yako ya ndoa. Mlipatanaje na bwanako, aliyekuwa bwanako sasa? Okay, mimi after mom kupass, tukang'ang'ana na life, nikapeleka watoto. Mimi nikauza vitu za nyumba, nikapeleka watoto kwa dad, ndio nikarudi. Kufika Naivasha, sasa nikaenda nikatafuta kazi za nyumba. Nafanya kidogo, sawa tu, na tafutiwa na watu wenye wananijua. Washapeana historia kwetu venye iko. Sasa hata ukifika hapo mtu anakuambia as long as umepata chakula si lazima tukulipe. Hata mtu anakuongelesha tu vibaya tu life and direct hadi mbele ya watoto wake. Sio kitu inakuwa inaniuma, mimi natoka juu hulipwi. Nikakaa miezi 2 hivyo silipwi. Ya 3 mimi nikaona sasa hakuna haja, nakaa hapa niko kazi sisaidiki. Unaweza fanya hata kazi ya nyumba, ukipata 7,000 ulipe nyumba 2,000 ujiekea hata kibanda. Sipati. Mimi nikaenda Kinamba home. Nilifika home nikaenda tu hapo. Yaani nikaangalia tu kaburi ya mama nikajiuliza, kwani ilikuwa kufe tuteseke hivi? Hata kama alikuwa mgonjwa hakuwa anafanya kitu. Beta tu angekuwa hapo, juu watu walikuwa wanamsaidia, hata sisi tunapata food hapo. Ndio niliteremka town. Nikatembea miguu, kufika town ilikuwa 6:30 hapo. Nikafika kwa stage. Nikapata jamaa wa pikipiki mmoja. Nikamwambia si nitafutie hata mzee. Na hiyo joke tu sikuwa najua atapata. Nikamwambia uko serious? Nikamwambia mimi niko serious. Kaanza ni nini mbaya, nikamuelezea. Kaniambia huyo mtu ni mzuri na atalipa nyumba, but kuna venye ako na miguu mbaya, but anang'ang'ana. Akikosa hata unatafuta. Nikamwambia ni sawa, beta pahali niko kwangu, at least ndakuwa na ka freedom kidogo. Okay. Akanipeleka kwa huyo mtu. Na tukakaa vizuri, akanichukua tukakaa vizuri, mtu roho safi, nikakaa, nikapata ball January hivyo, nikajifungua mwezi wa 10 vizuri, tukakaa vizuri. Sasa huyu mtoto mkubwa ni wake pia? Yeah, ni wake pia. Saa this year pia nikajipata nishapata ball wengine, nikamwambia, but alikuwa tu sawa kabisa, kwa tunaishi vizuri, kwa tushaanza kujipanga vitu za nyumba hivyo. Saa si kujua kama nilikuwa namkwaza na watoto wetu ama na shida zangu, ama alinichukulia tu juu nilikuwa na shida, akayo take your advantage, akajua acha nimwachanisha, hata nimemsaidia sana. Sasa mimi sikujua, sijui nilimkosea wapi. Kuna mtu anajiuliza mbona Margaret asirudi nyumbani kwa wazazi wake, ameamua kukuja kuishi hapa kwa kichaka? Okay, kwetu venye hata after mom kupass, hiyo time venye alipass ilikuwa Thursday. Nikatoka hosi, nilikaa naye kutoka Monday, akapass Thursday district Naivasha. Venye turudi nyumbani, tulikaa like 4 days. Hakuna hata mtu wa familia hata anaweza kuja kulia na sisi, hata atuambie pole, kuna maisha ingine. Tukiwapigia simu, hata hakuna mtu mwenye anachukua. After matanga ya mom kuisha hivyo, wakapanga family hapo, wakasema watoto turudi kuwasaidia. But sasa venye walienda, hawakuwa irudi tena. Hadi marafiki hawakuwa irudi tena. Mimi nikaona nateseka sana. Nikapigia auntie ameoreka kwetu kwa kina mama sasa. Nikamwambia auntie, hatuna food, tumekaa vibaya. Atuambie chemsheni blanketi mkure. Si kwa mpigia tena. Mimi nikachukua watoto. Ikabidi nimeuza vitu za nyumba, nikapeleka watoto. Ukawapeleka wapi? Nakuru kwa dad sasa. Kuwafikisha nilipata shosho. At that point yenye sasa your mama amepass, your dad alikuwa wapi? Alikuwa Nakuru. But yeye pia hakukuja matanga ya mama. Tulijaribu kumuongelesha akuje. At least akajaribu hata kuongeshwa na majirani, akuje at least hata alie na watoto wake tu. Ndio hata tutamsamehea hata kama walikosana, at least hakukuja. Misa venye nilipeleka watoto nilipata shosho. Kumbe the previous day walikuwa shakosana na shosho pia,
juu ya pombe, akakuja akamuongeleshea vibaya. Sasa shosho alikuwa anataka kutuona. Fika hapo ananiuliza, sasa unaniletea watoto mimi nitawafanyia nini? Unataka niwapeleke wapi? Chukua watoto rudisha na huko kwenyu Naivasha, ende mkasaidiwe. Haya. Mimi nikamwambia sasa shosho, mimi nitafanya nini? Hata mimi ni mdogo, sijui nitasaidia nini. I think nilikuwa kitu 17 hapo. Kama mimi nitasaidia nini? Tukaletana shida naye sana. Mimi ilibidi nimetoroka, nimeacha watoto. Juu singerudi naona huku, mimi sijui nitafanya nini. Sina kazi, wanafaa waende shule. Mimi nikawaacha, nikatoroka nikarudi. Sasa venye nilirudi kuhaso hizo kazi za nyumba, ndio ilibidi sana nitafute mzee. Nikasema nitafute mimi, nikaenda. Unaona kwa auntie huku kwa kina mama mimi singerudi. Watu tuliambiwa tutafute chemsha mablanketi, wakaanza hadi kubomoa milango za nyumba. Sasa hata hiyo nyumba haina mabati, haina milango na dirisha hazina, zilibomolewa. Sasa siwezi rudi huko. Hata nikirudi nitakaaje? Na watoto wenu ambao uliwacha kwa your shosho ni wangapi? Ni 5. Miaka yao ni kutoka ile youngest na the oldest ni gani? Kuna mwenye sahi ako 15, mdogo ndio ako 7. Na wao sasa wanakutegemea wewe ndiye first born? Hapana, kuna 2 mbele yangu. But sasa huyo mkubwa first born alioleka. Si hatujui aliolekanga wapi. After matanga ya mama hivyo kaka kidogo alikuwa anafanya job. Kaenda akaoleka. Si hatujui alioleka wapi. Hata ukimtafuta hana, hatujui hata namba yake ya simu. Second, alienda Ngadhika after mama kukufa, akatuambia wacha niende nitafute kibarua nitarudi kuwatumia. Nilikuwa hata na watoto wake pia, ako na twins. Mimi alikuwa amenicharge watoto wake. Nilienda nikawaacha wote kwa shushu. Venye alikaa Thika, hapigi simu, hatumi hata 10 bob, hatumpati. Mimi kabidi nimepeleka watoto wote. Sasa hata mwenye ako Thika sijui mimi ako wapi. Wewe kwa hivi sasa uko na miaka mingapi? Sasa ndio niko 23. Yeah. Ulikuwa na fikra gani ama picha yenye ulikuwa nayo ukitoka hospitali ukirudi nyumbani ilikuwa gani kabla upate kwamba mzee alitoroka na vitu vya nyumba? Sasa mimi unaona, jirani alikuja landlord, akakuja akaniambia tumeongea na bwanako na amesema pole. Amesema pole sana, haikuwa ifikia hapo. Nikamwambia ni sawa. Na juu sikuwa najua kuna place nyingine nitaenda. Nilikuwa najua tu nitarudi kwa ile boma yangu tu. Akasema ni sawa, mimi sina shida. As long as niko sawa na mtoto wangu ako sawa, hakuna shida. Sasa mimi sikuwa najua nitakuja kukaa hapa, ama alisema hivyo ndio landlord aone huyu mtu amerudi chini, ameenda sasa kutafuta nyumba ndio ahepe. Sikujua. Kwa hivi sasa elezea mtazamaji mahitaji yako yote. Okay. Kwangu kenye naweza omba tu, at least hata kanyumba tu, atakaa ni miezi 2-3, nyumba single tu, nitoke hapa nje kwa baridi. Na hata huyu mtoto mdogo bado na baridi, nitoke at least na nipate hata manguo za mtoto wote 2. Hawana, hata mimi sina, niko na hii na shuka. Sasa sina manguo. At least nikiweza saidika tu, hata watoto wetu tu, mtu anaweza jitorea tu aseme nitawasomesha. Sijui kama baraka yetu wa familia iko kwa watoto. Mimi si kusoma, pengine wanaweza soma watusaidie pia sisi. Hata mtu ajitoree tu aseme hao watoto nitawasomesha. Ama hata namba ya shule ichukuliwe tu, tutafute namba ya shule kwenye wako wanalipiwa. Mimi sina shida, nitashukuru kabisa. Chakula, kazi. Okay. Hata kazi, hata kibanda mimi nitafanya. Nize kibanda na tu serious tu hapo kando, nitajisimamia. Nikipata hivyo nitashukuru tu at least. Wakati huu ni wakati wa kufunga mwaka na kufungua mwaka. Christmas ulikuwa wapi na sasa ni mwaka mpya? Christmas tulikuwa tu hapa. Walitafuta wakapata unga, tukapika mandazi na maharagwe. At least tulisherehekea, naweza sema tulikula vizuri juu tulipika mandazi pale. Yeah. Wewe tumekufanyia interview. Kuna wale watu ambao watakusupport kwa njia moja ama nyingine. Hao vijana ambao wamekusaidia pahali pa kulala ama pahali pa kuishi hapa kwa Kichaka,
wewe utawasaidia kwa njia gani? Mimi hata beta nitafute nyumba kama double juu ni wengi, ni wako almost 10. Nitafute nyumba niwaekee tu mattress pia kwa kulala tu na ka shopping hata ya mwezi moja. Nikiwalipia nyumba miezi 2, at least unaona hata wakipata kakibarua wataweza hata leo kujitafutia manguo hivyo wajiendeleze pia, watafute kazi. Wengi unaona wakisema hata ID ilipotea. Bado tunaweza saidia mtu apate ID na aingie kazi kwa kampuni hizi za maua. Naweza wasaidia, siwezi waacha hivyo. Sasa hii mumetoa wapi? Kwa madrum huko matu unatoka takataka. Pahali ulikuwa unaokota plastics ndio umepata hizi? Hapo hivyo ndivyo mnapata chakula? Hivyo ndio tunapata. Na mnakula mkiwa pamoja hivi? Tunakula tukiwa pamoja hivi. Ndio tunapendana. Sisi ni madugu. Ningetaka kujua kwa nini mlisaidia Margaret pahali ambapo nyinyi, ameniambia hapo nyinyi ndio mlikuwa mnakaa hapo, mkamwambia akae hapo na mtoto wake, mbona? Kwa sababu yenyewe hata sisi tumezaliwa na mwanamke kama yeye, na hata si Mungu ajaye tusikie huruma sana, kwa sababu tulimuona kampita njia tu kwa hii highway yenyewe, na tukamuita na tukaumwa sana, kwa sababu yenyewe alikuwa ameumia sana. Yani alikuwa na ile uchungu ya roho, ataenda wapi? Kulikuwa kunanyesha. Na baka mimi mwenye hiyo nyumba nikaona mimi nimepitia mingi, mimi tu nikajiamua niondoke, mwachie hapo na huyo mtoto wake asukumia maisha hapo. Ile kitu tunapata tunampatilia hapo, kaka hapo. Taa maji tunawaletea, wanafua manguo. Taa sabuni tunawatafutia. Mtoto akitaka maziwa tunamletea. Kayo ni pampers bado tuna haso, tunaletea huyu mama. Sadi wakati ile imeonekana hivyo wako, tuseme hata si uwezo wetu, ni uwezo ya Mungu tu. Nyinyi wenyewe mngetaka kutoka hapa na pale? Si tungetaka sana kwanza, sababu sio kutaka kwetu, ni kujikuta. Mnaweza fanya nini? Kitu tu sisi tunaweza fanya, sema pangu mimi nitaweza fanya kazi. Na ni kazi yote ile imepatikana, sichagui kazi, mimi nitafanya yote ile itapatikana. Na ile kitu yenye sina saa hii, tuseme ni ID sina. Kwa saa hii sina ID mimi. Ilizikwa pale wakati walipoamua zile manyumba za kwanza tulikuwa tumejenga pale. Kwa ndio walizikaa vitu zetu za kwanza. Kuna interview ulikuwa umefanyiwa hapo awali, I think the last 2 weeks kama sikosei sana. Feedback iko namna gani? Unapata simu za aina gani? Okay, wengi wanapiga. Na wenye wanapiga ni wanaume. Nakwambia acha nienda kwa stage, uingie kwa gari, nikutumie nilipe fare na till number ama pay bill. Ukifika huku nikuchukue. So unaona unashindwa. Yes, yes, akona ile hata ya kusaidia, lakini utatoka hapa kuongea ukweli uende kama Mombasa, umeenda hiyo Mombasa ama Migori, hujui mtu. Huyo mtu haja kusaidia hata 10 bob. Uone Yesu mtu hata nikienda yes atanisaidia. Akona ile roho ya utu pia. Sasa mimi nawaambia sitaweza. Unasikia mtu amekwambia wewe huwezi saidika. Sasa mimi nashindwa kusaidika, ni uende unioe kabla unisaidie venye nitasaidika. Na sikujui, sijui kama kuna bibi ama uliacha bibi nyumbani, tena unifanyie vile venye nilifanywa na huyo. Sasa mimi inabidi tu nimewalenga tu. At this point, peana nambari yako ya simu ambayo unaweza fikiwa kwayo. Kuna watu ambao watakusaidia kwa njia tofauti, lakini mkiwasiliana na mtu ndio unaweza kumweleza zaidi mahitaji yako na yeye usaidizi ambayo ako nayo, ili muweze kusaidiana. Manake msipowasiliana tunaweza fanya interview, but msipowasiliana huwezi pata usaidizi. Namba yangu ya simu ni 0113 931 418. 0113 931 418. Teta Margaret Nyambura. So kuna kitu kingine ya kusema? Mimi nafikiri nimepata ni story kutoka kwako, nijue kwa nini ulikuwa hapa na kini tungetaka kuona zaidi vile unavyoishi. Okay. Sasa ndio nyumba, naweza sema kwangu tu. Hapa ndio naweza ita nyumbani.
Sina pahali ingine. Lakini at least nikisaidika, at least nitatoka hapa. Nijaribu kusaidia katoto kadogo kasigonjeke, nione nilikuwa nimeambiwa pneumonia inaweza kapata. Juu nani mdogo bado. Na mtu mwingine ako na homa tu. Muangalie hata kifua yake. Nishaiadmitiwa naye bado hii district juu ya kifua. Hajapona. Na hii baridi imeendelea kuingia kasikiliza kifua nikaa inangorota kidogo hivyo. Kwa hivi sasa wewe mwenyewe unaumwa? Nikitembea nikienda kuzurura kutafuta kazi, hiyo ndio saa inaanza kuuma ndani, alafu naanza kuona tumaji kidogo kidogo. Pole sana, kila kitu itakuwa sawa, na ukiona tuko family imefika hapa, maisha inaenda kubadilika, na tunakutakia kila laheri. Uko na ujumbe wowote kwa aliyekuwa mzee wako, aliyekuwa bwanako? Okay. Mimi kitu ya kwanza venye tu naweza mwambia, mimi kwangu sijui, angekaa chini aniambie Wairimu wa mama Nyambura. Anite tu vizuri, niambie Wairimu wa mama Nyambura. Mimi kuna pahali sifurahi. Hawa watoto wenyu ama kitu fulani hainifurahishi. At least ningejaribu kuavoid hiyo kitu ndio nikae tu na amani. Hata kama ni watoto ningewaambia nyinyi hamtarudi kukuja. Hamtarudi kupigia baba Nyambu simu, nyinyi nipigieni. In case nipate kitu nitawapea. But nikikosa msipige simu nyingine. Hata huku nakasirikiwa na siko na simu, naeka line kwa simu yake. Ikipigwa lazima asikie. Lazima akae hapo ajue mnaongea nini. Sasa akijua kila wakati ni kuomba anakasirika. Sasa angeniambia, fanya vizuri hawa watoto wenyu ama familia yenyu, mimi sitaki mambo ya kusaidia. Mimi singemforce. Hata ningestopisha watoto wetu, but kisirisiri nikipata 50 na watumia, singemsumbua, hata singemwosha na wasaidianga. Lakini sasa kuniachanisha hivi kwa hii hali, mimi nateseka hapa na watoto. Yaani acha tu niseme alinikosea tu kabisa. Tuzungumzie hizi mbu ambazo zinapita hapa. Unadeal aje na mbu na watoto wadogo? Kama mama hapa hivi unajua vile mtoto anafaa kuchungwa kabisa. Mbu tunakaa tu. Juu sasa sina neti. Sasa sina kitu ya kuwakinga mbu. Yeah. Na mbwa ambao unasema wanatembea. Ni kawaida tu ya mbwa kutembea kuangalia kama kuna machakula zimeangushwa. Sasa mimi zikipita tu hapa nafukuza na igonga inaenda. Kwanza kabisa tunashukuru kwamba umetukubalia tukuje tuone pahali unaishi. In as much as ina risk kwa sababu ya security yako, lakini kwa sababu umesema kuna watu wanakusaidia kukuchunga, natumai utahama kutoka hapa. Tukiingia 2025, useme mwaka wa 2025, in as much ulifunga 2024 ukiwa kwa kichaka, ukaingia 2025 ukiwa kwa nyumba. Hayo ndio maombi yetu sisi kama familia ya Tuko. Asante sana. We wish you the very best. Na niko hapa kukueleza kwamba story yako itabadilika. Yes. Asante, nimeshukuru. Juu si wengi wako na hiyo roho ya kusaidia. Wengi wanataka tu wakutumie. Wanakuachanisha tu hivyo. But kwenyu, asanteni sana. Sijui nitawaambia nini, but Mungu tu abariki tu. Sijali. Sasa karibu kwa familia ya Tuko. Hebu tueleze siku yako huwa iko namna gani ukiamka mpaka jioni? Saa unaamka tu, juu itafika saa ngapi, ama utapata chakula ama hautapata. So unakaa unatulia tu. Juu hata huko kwa manyumba ukifika, mengi wako ushago walienda Christmas. So unaenda unaambia wengine walipeleka watoto shule after kufunga shule, wakawapeleka ushago. Naambia mtu nataka kazi, hata tafadhali kama uko na kazi ya manguo nipe tu. Mwambie hapana, saa hizi sina. Utazunguka karibu the whole day. Upate hakuna, hujapata kazi yoyote. Unarudi hapa. Ukirudi watoto wamekuangalia tu hivi. Huyu mdogo amelia, amesumbua, njaa amesumbua kabisa. Pengine hata hana diaper. Sasa hata hawa wanang'ang'ana pia. Nashukuru tu hata wao wananiangalia vizuri. Juu si sema wameniangusha. Wamenisaidia. Kuna msichana tumekupata naye mkubwa ambaye amekusaidia sasa hivi kubeba mtoto ndio tufanye interview. Ni nani kwako? Huyo ni msichana pia. Nililetewa tu na hao, nikamwambia hata huyu ako na shida, kaeni tu naye hapa. Sasa tunakaa naye, ako na almost 3 weeks sasa. Tunakaanga naye hapa. Yeah. Pia
Nikimuuliza nasema tu ako na shida zake tu mingi tu uelewi. Sasa mimi tunakaa tu hapa tujuane. Tunakaa na yeye. Tueleze jina lako. Kwa majina ni Esther Wangoi Waithera. Mimi ni mzaliwa wa Gilgil. Sasa kwa ile situation ya mashida, mimi nikafurugwa kwenye nilikuwa nakaa kwa nyumba. Tukajipata kwa situation tumeshikanishwa na hawa vijana. Sasa tunakaa na Wairimo. Ni my friend tangu tujuane ni allowed 2 weeks. Na okay, tunaweza taka kusaidiwa tutoke pale kwa kichaka na Mungu atawabariki. Hata mimi niko na watoto 3, lakini kwa sasa wameenda kwa sistangu. Sio kwa ile ni wakubwa, so tukiwaacha hapa tukienda kutafuta wanazurura kwa lami. Nikaambia dadangu kwanza anishikia mpaka at least tuone kama tutapata kapesa tuende tufunguliwe kwa pale kwangu ni nyumba ilifungwa. So tukipata pesa angalau warudi shule. Nambari yako ya simu ni gani? 0769 259 821. 0769 259 821. Na Mungu atawabariki. Tuko family, that's the heartbreaking story of Margaret Wairimo. You've heard it from the beginning to the very end, how she found herself living in this bush by the roadside, a very busy highway here in Kenya. I pray that we support her. As we get into 2025, let's be a blessing to her and her 2 children, including a 2-month-old baby. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support and happy holidays. Have a prosperous 2025. Let's support Wairimo.